Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji unayeangalia video hii, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha. Kumbuka kwamba eneo hili la kijiji wakazi wake walikuwa wakipata shida kwa ajili ya kutafuta maji safi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ya kula, kunywa na mambo mengineyo. Mtazamaji, tukaona shida hii na alhamdulillah wakatokea watu ambao wamejenga kisima hiki maksudi kabisa kwa marehemu unayemuona. Allah amfanyie wepesi huko alipo. Amin. Allah amjalie kila la kheri katika kaburi yake. Mimi naitwa Salmin Juma Salmin, nikiwakilisha As-Safa na kwambia ona hii kheri na ona watu waliofurahi. Sisi wananchi wa kijiji tulikuwa tuna dhiki sana ya maji, na hasa tulitegemea mwezi wa Ramadhani unapofika tunakuwa tunapata usumbufu sana. Lakini tunashukuru mpaka sasa hivi tumepata mfadhili kutusaidia kuchimba kisima hichi, kitatusaidia sisi kuturahisishia katika masuala yetu utafutaji masuala ya maji. Na alhamdulillah mpaka sasa hivi tumeshakamilisha ile swala la maji, na maji tayari yako vizuri na kisima kina maji ya kutosha. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwawezesha hawa watu kuja kutuchimba kisima hichi. Tunashukuru sana kwa kutuletea hichi kisima, kwa sababu tunapata tabu ni hasa sisi kina mama, sio kina baba. Na tunashukuru sana kwa sababu maji hayana mbadala. Hakuna mbadala wa maji. Hoyo hapo jamani. Hakuna mbadala wa maji. Kwa hiyo tunamshukuru Allah, mlipe heri, mjalie kila la heri, mlishe kila la shari. Mama, unajisikiaje leo baada ya kuchimbwa kisima hiki? Alhamdulillah, tunashukuru, tumepata faraja kwa kuchimbwa kisima hiki. Tunamshukuru Allah na Mwenyezi Mungu amlipe heri. Alikusudiwa. Tumeondokana na shida za maji, sihaba. Lakini unajisikiaje? Naona kidogo na furaha kweli mama. Sana tena. Kweli? Waache mama. Hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kwa aliyeleta kujenga kisima hichi, na kwa kumjengea mtu wake, kumchimbia mtu wake ili apate neema huko alikokuwako, yani apate sadakatul jariya. Na wananchi mashallah wa hapa wamefurahi sana alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri nyote alochimba na alochimbiwa, akupeni pepo ya Firdausil Ala, mwende mkakutane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama wale ambao wamekusanyika kutoa sadaka hii, ama yule ambaye ameshiriki katika kutoa sadaka hii ya ujenzi wa kisima hiki kwa niaba ya marehemu, basi jinsi walivyowapa furaha wakazi wa maeneo haya, basi ndivyo tunavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupeni furaha nyinyi, kadhalika pia marehemu ambaye ndiye mkusudiwa mkuu kabisa wa kisima hiki. Allah mjalie furaha huko alipo, Allah mweke maisha yake kuwa mazuri, na Allah akatukutanishe sote peponi. Hakika kilichofanywa ni kitu kikubwa sana na kitu ambacho kinastahili kuigwa, maana kutatulia shida Waislamu ni jambo moja ambalo tunahimizwa sana. Tushikamaneni katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ndio mmoja ule mzuri na bora kabisa. Nasema alhamdulillah, shukran sana, watu hapa wamefurahi, nasema kila la kheri, Allah atubariki.